Tuanze hapa Jimmy. Naam. Bana posti yako ya Jumamosi. Tuanze na posti kwanza. Posti yako ya Jumamosi ambayo baada ya shindano la masumbwi ngumi nikimaanisha toa kiduku pamoja na Dula Mbabe. Baada ya toa kiduku kushinda, moja kati ya viongozi wa klabu ya Simba alimposti akiwa ameweka nembo za Simba. Na caption yenyewe ilikuwa imeandikwa kwamba toa kishinda Simba imeshinda. Ulipinga vikali. Ni kweli. Yeah, unajua kama nyinyi mnasoma business, mtakuwa mnanielewa. Kila mfanyabiashara anahitaji mteja. No matter yule mteja ni mtu wa aina gani. Unaelewa eh? Sasa toa kiduku ni mfanyabiashara. Ile ni sehemu ya kazi yake, ni sehemu ya biashara yake. Anahitaji kila aina ya shabiki. Kwanza yule ni mtu wa ngumi, yani kumhusisha na masuala ya mpira ni kama unaendelea tu kumvuruga. Umeelewa? Sababu mpira tayari unagawanya watu. Ukishasema huyu ni mtu wa Simba, ushindi wa toa kiduku ni ushindi wa wana Simba wote. Maanake unataka kueleza kwamba wana Yanga hawahusu. Kwa mfano mimi ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo toa kiduku anaposhinda nakuwa na feel proud kwa sababu na mimi natokea Morogoro. Sasa leo hii natokea Morogoro lakini mwana Yanga. Sasa huwezi kusema eti toa kiduku kashinda ushindi wake ni kwa wana Simba na maana sisi wana Yanga ambao tunaishi Morogoro haituhusu. Kwa hiyo nilikuwa naona hawa wanatengeneza mazingira ya kumharibia biashara. Toa kiduku anayohitaji mashabiki wote Tanzania. Uwe Ndanda, uwe Stendi, uwe Mtibwa, uwe Simba, uwe Yanga, toa kiduku wote anatuhitaji. Umeelewa? Sasa nyinyi mnapoanza kutengeneza hayo mazingira, manake mataka muharibie biashara yake. Kesho na kesho kutwa anaweza akaamua kuachana na ngumi akafanya shughuli zingine, watu wa Yanga wakamsusia umeelewa. Sasa bana nyie endelea na mambo yenu. Natoa kiduku anahitaji mtaji wa mashabiki tuweze kumsupport, kumpa nguvu ili aweze kufanya vizuri zaidi. Sasa wasimwekee matabaka, ndio maana nimewaonya kwamba hiki wanachokifanya sio kitu kizuri kwenye biashara, watamharibia sababu sisi tunaujua mpira wetu. Kwani toa kiduku ni mshabiki wa timu gani? Hana timu yule, timu yake ni Mtibwa. Mtibwa Sugar. Umeelewa? Alikotoka huko. Mtibwa. Mimi sina kama Morogoro. Najua lakini wale wenzetu, wana tabia ya kujikomba na kujipendekeza. Umeelewa? Shazoea kujikomba komba kwa Mohamed, basi wanajua mpaka anakotoa anataka kujipendekeza. Alikuja Mwakinyo hapo. Kapigana, kashinda, wakasema wa kwao. Si ndio? Haya, kaja huyu kabla ya ngumi hawakusema chochote. Hakuna posti yote ya kusema bana tunakuombea toa kiduku, ukishinda ushindi wako ndio ushindi wetu. Baada ya kushinda ndio amejipendekeza kwamba ushindi wa toa kiduku ndio ushindi wa Simba. Mbona kabla hajapigana hamkusema? Apart from that, Dula Mbabe ni pia ni shabiki wa Simba. Kwa nini sasa yule ni wa Mtibwa afu aliyepigwa ni wa Simba wanamkataa? Umeelewa? Wanamkataa yani kwa yeye kwa sababu haitakiwi kuwa hivi. Ndio mimi nasema. Wakitaka kuleta hayo sio mazuri kwenye mpira. Sisi kwenye mpira huko tubaki wenyewe kama wenyewe. Ila kwenye ngumi wote tukasupport kama Watanzania. Mimi nataka tukitika kumnyeshwa ya kwa Simba. Sio Simba ni sababu wasema. Yes. Kuna ubaya wote mtu fulani akasha kuonyesha wewe shabiki. Kwa mfano kama wewe. Wewe ni shabiki wa Yanga. Yes. Na msanii. Na. Asabu mimi hapa follow my friend ni shabiki wa Simba. Yes. Kuna wote kumshauri mbele kwa ni shabiki wa Simba. Sasa ni mwanamuziki. Unaposema Ezekiel Kamwaga ni afisa wa habari wa Simba. Unanielewa eh? Anachokizungumza anazungumza kwa niaba ya wana Simba. Na hata ukiangalia caption yake hakuna ubaya mapenzi yako. Lazima ujue pia kuna side effect ya kile utakachokionyesha mbele. Kwa mfano. Nichukulie labda let's say hata Dewji. Si ni mpenzi wa Simba. Lakini akihusisha Simba na biashara zake, automatically kuna wana Yanga watatumia biashara zake. Lakini akitenganisha Simba na biashara zake, Watanzania wote watashiriki kwenye biashara zake. Ndio maana unaona hata haya makampuni ya kubeti hayaendi kudhamini timu moja. Let's say Sport Pesa. Hawezi kwenda kwa Yanga tu. Asataka kudhamini kwa Yanga. Wana Simba watasusia huduma ya Sport Pesa. That's why wanaona kwa sababu hivi vilabu vimebeba vimeshikilia nchi, wanaenda pande zote mbili. Hata Azam walivyokuja kwenye masuala ya maudhui, walienda kwa Simba, walienda kwa Yanga, kote. Mshindwe nyinyi, sio wao. Sio kwa menelewa. Kwa hiyo kujionesha wewe kama wewe personal, it's not an issue. Lakini kuhusisha taasisi wana Simba, ushindi wa toa kiduku ni ushindi wa wana Simba. Hilo ni tatizo. Yaani hilo ndio tatizo. Ushahusisha taasisi. Umeelewa eh? Uwezo ukasema leo ushindi labda wa rais fulani ni ushindi wa timu fulani. Maana yake wale wengine sio rais wao. Sawa.
Naam. Na maingizo mapya yamekuwa ni mengi sana. Okay. Hivi uliopita nilikuwa na squad mbili tofauti. Yaani kila msimu kuna na squad mpya. Udhani ile zingine zikaenda kwa kwenda kwa fact pia msimu mpya mkishika kwa hiyo club. Ya, watu wengi ni wageni. Watu wengi na hata kocha pia alizungumzia kwa kwamba wachezaji wengi ni wageni na pia muda kisio. Okay. Watu wengi wana mtazamo kama wa kwako, lakini ni watoe hofu tu kwamba kwanza lazima ufahamu ligi yetu sisi ya Tanzania inawezekana ni tofauti na ligi zote za duniani. Sisi tuna utamaduni wetu. Umeelewa? Anaweza akaja mchezaji mzuri hapa akachemka kucheza. Anaweza akaja mchezaji mbaya akaclick. Sawa, tunawaona wachezaji wengi tu uwezo wake ni mdogo, lakini mpira ukija akatupia goli mbili goli tatu huyo. Na timu zetu tunavyojua kwa brand wachezaji anakuwa mkubwa. So kwa swali lako, kwanza ni kwambie msimu huu ni tofauti na misimu mingine yote ambayo umewahi kuiona Yanga ikifanya usajili. Msimu huu tumeenda tofauti, kuna mabadiliko kidogo. Cha kwanza, tumezingatia maeneo ambayo sisi tulikuwa tuna mapungufu. Kila mtu alikuwa anafuatilia mpira anakuambia Yanga ina mapungufu kwenye kufunga. Umenielewa? Sasa unapomleta Makambo ambaye tayari ameshafanya kitu fulani hapa Tanzania na ameondoka ikiwa Watanzania bado hawajamfaidi wakiwa wana kiu naye. Unapomrudisha manake inakuwa ni push to start. Lakini taarifa taarifa za Makambo utaongea. Okay. Taarifa za Makambo baada ya kuenda kwenye timu ambayo aliyotoka amekuja huko. Naam. Alikuwa perform vizuri. Hakuperform vizuri. Ni kweli nimekwambia hapa. Si kila mchezaji anaweza kaenda kwenye ligi fulani akaclick. Kwa sababu zile nchi zinakuwa na tamaduni tofauti. Inawezekana Makambo alizaliwa kwa ajili ya kucheza Tanzania. Inawezekana kwa sababu hata yeye alipotoka tukua tumjui, alikuja Juma Balinyi hapa na rekodi. Lakini alishindwa kuperform. Sawa? Lakini alikotoka alikuwa na perform. Kaja hapa Tanzania akashindwa. Kaja Michael Sapong, si ndio? Tumeona hapa kilichotokea. David Moringa mmeona kilichotokea. Na wengine wengi ambao wanaweza wakaja pia wakachemka. Alikuja Chiru hapa. Sawa, mechi za awali zile alichemka. Mpaka kuna vitu vingine mapambano yakafanyika, Chiru akarudi kwenye form. Umeelewa? Kwa hiyo tukirudi tukistiki kwenye swali lake brother hapa kwamba msimu huu tumesajili kwanza kulingana na mapungufu. Sawa, ambapo hata misimu mingine wao tunafanya hivi, lakini safari hii tumeangalia yale mapungufu ambayo nasema ni yalikuwa ni chronic. Lakini pia tumejaribu kuona kwa muda uliokuepo ukileta wachezaji wapi ambao hawafahamiani naweza likawa ni tatizo. That's why tumeleta wachezaji ambao wanatoka ukanda mmoja ili wanapoingia uwanjani na kuwa push to start. Naam. Siko umeelewa? Naam Jimmy. Yaani ukigusa imeteleza. Ndio maana unaona Wakongo pale wamekuepo wengi. Tayari kwanza Wakongo na Yanga nadhani kitu sio kitu cha kuelezea, tayari tuna bondi sisi wenyewe. Naam Jimmy. Kutokana na muda. Ni labda nikuulize kitu kimoja. Tuende hapa kwanza. Kosa vyote. Yes. Lakini Jumamosi usikose bando. Jumamosi usikose bando. Hii niwaambie kwanza wana Yanga wote. Kama kuna siku ambayo watafurahi. Nilikuwa na msemo mmoja nawaambia wana Simba. Mmechukua ubingwa. Hakikisha. Na msemo wako huo? Hakikisha. Unafurahi mpaka jino lako la mwisho. Kwa sababu hakutakuwa na furaha tena kwa wana Simba msimu unaofuata ambao ndo msimu huu. Ndio surprise yenyewe. Kwa hiyo sasa. Baada ya wao kuchukua ubingwa na kufurahi, wanasema anayecheka leo atalia kesho. Kwa hiyo sasa nafasi yao na muda wao wa kulia umefika. Kwa maana ya kwamba Jumamosi hii tutakachoenda kukifanya wana Yanga. Tutakachoenda kukitambulisha wana Yanga. Naam. Kinaweza kikastua zaidi kwa wana Simba. Ndio maana nikawaambia wajiandae kisaikolojia. Tunaweza tukauzesha maini, sawa eh? Au kufelisha figo inategemea na mstuko wako umepiga wapi. Ni kama radi. Kwa sababu unapojifanya wewe ni mzuri wa kununulia watu bia moja moja, kuna watu wana uwezo wa kununua baa nzima. Siku umeelewa? Sasa wao walijifanya wajanja kuchokonoa chokonoa. Unajua hii michezo ya kuchukua chukua wachezaji, sisi Yanga ndo tunaijua. Naam. Siko umeelewa? Sasa wao wanapogusa. Unapogusa. Ujue kwamba kuna bomu linaweza likakugeukia ikawa shughuli. Maneno yako Jimmy. Naam. Kwamba uliandika kwamba umeamini kwamba haki ya Mungu adui hawezi akawa milele. Kwa maana ya kwamba mnaenda kumtambulisha Haji Manara? Yaani na ongea hivyo na maanisha nini? Baada ya kuandika ile caption
Wewe ni moja kati ya watu ambao ulimambatanisha, ulimuattach. Naam. Ukajiweka wewe pembeni kama Haji Manara. Lakini hapo jana tena moja kati ya watu ambao walipost kuelekea siku ya wananchi ni Haji Manara. Sasa uthibitisho. Ah, kwanza mimi sipo kwenye kamati yote ya maandalizi ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo nashindwa kusema chochote ambacho kipo kwenye maandalizi ya siku hiyo. Naam. Lakini kwa caption ambayo nimeiandika mimi jana nilisema hakuna adui wa milele. Na muda wote adui anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kawa rafiki. Nyinyi wenyewe mtafahamu, mtakumbuka kwamba mimi na Haji tulikuwa ni wapinzani. Umeona eh? Yaani ilifikia kipindi akipiga na mimi napiga, yani bumper to bumper. Ukitema mate nafikia. Sawa? Lakini leo hii yule Haji mimi amekuja kuwa rafiki yangu wa karibu sana. Kuna kitu unachokificha hapo. Yaani tume yani imetokea mazingira kwa sababu lazima wote tukubali jamani, Haji Manara bado mpira wetu wa Tanzania unamhitaji. Unamhitaji kabisa. Na mpira wetu wa Tanzania kuna ndani ya pitch na nje ya pitch. Unaanzia nje, unaenda ndani. Pressure inatoka nje inaenda ndani. Umeelewa? Sasa lazima uwe na watu wa counter attacks nzuri za nje ili uweze kuzuia pressure za ndani. Ambapo Haji alikuwa anawasaidia sana Simba. Si hata ukipeleka pressure, yeye anaizima kutokana na ukubwa wake. Leo hii wamemuona, subiri, leo hii wamemuona hana thamani. Sasa wanasema wewe unaweza kumuona mke wa fai. Lakini mimi nikamuona mzuri, si ndio? Kwa hiyo mimi niseme tu Haji Manara timu yoyote itakayomhitaji itakuwa imenufaika kwa sababu anakwenda kutengeneza hamasa kubwa kwa hiyo klabu. Na niwahi kuambia wana Simba, ukifuga nyoka, sawa, ukimfuga nyoka ndani akakushinda kumlea, usimtoe ukamtupa nje, atasumbua majirani. Kwa hiyo wao wamefuga nyoka, wameshindwa kulingoa meno, wakalitupa nje. Mwisho wa siku anafanyaje sasa? Anawageukia, anawapiga wao. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachokifanya, tuko nyuma ya Haji Manara kwa kumunga mkono pamoja. Tunamunga mkono. Kwa hiyo maana yake nyie Yanga mnamhitaji Haji Manara. Sio kwamba tunamhitaji. Yaani Yanga haiwezi kumhitaji mtu, lakini mtu anaweza kuhitaji Yanga. Na hakuna kitu ambacho kuna maneno umezungumza hapo kwamba moja kati ya vitu ambavyo taifa au soka hapa Tanzania linahitaji ni huduma ya Haji Manara. Na hakuna timu ambayo itakayomkataa Haji Manara. Kwa maneno yako baadhi ya mengine uliyoongea yaani niweza nikasema kwamba Yanga wanaonekana kama wanahitaji. Yeye mwenyewe alisema. Hamna timu ambayo mimi nitakayotaka kufanya kazi na mimi. Nashindwa kufanya kazi. Nimekwambia hivi, mpira bado namhitaji Haji Manara. Sawa? Yanga kusema kwamba labda Haji Manara aje kufanya kazi Yanga. Kwa sababu Yanga hakuna hiyo nafasi tena. Sababu wewe unaona kuna mhamasishaji kuna afisa habari, alafu kuna Jimmy Kindoki niko benchi. Sasa naye akija vitu na ke nyuma hapa benchi. Umeelewa sio? Lakini unaweza ukamtumia Haji kwenye baadhi ya promotion. Sio umeelewa? Sababu ile ameshakuwa ni biashara, yule tayari ni brand. It's a business. So hata mimi hapa nikiwa na bidhaa yangu, naweza nikamtafuta bana kakaje, hebu njoo tuzungumze na biashara yangu hii bana, fanya bidii tuiboost shingapi bana, nigee milioni 5, nampa milioni 5. Anaipamba ile biashara yako, maisha yanaenda. Lakini sio kwa sababu yeye tayari ni mwana Simba, ili aweze kuingia Yanga lazima akane ile imani yake. Kwa hiyo kama yuko tayari kuikana imani yake, sisi kwa nini tusimpe? Tunamkaribisha tu anaye mwana baba yake yupo. Mimi na swali fupi kwako. Naam. Binafsi siamini sana kwenye kuimotivate timu upande wa maneno, yani timisi nje ya uwanja. Siamini sana kwenye philosophy hizo. Okay. Naamini sana kwenye upande wa ndani ya uwanja, kwenye kucheza timu kupata matokeo mazuri. Yanga imeingiza wachezaji wengi wa kigeni, takriban wachezaji sita wa Kongo na wengineo pia wa hapa ndani, sivyo? Naam. Kwa tafsiri hiyo, wachezaji wengi waliosajiliwa Yanga wanaenda kuwa direct regular starter kwenye kikosi. Na maisha kule ni kikosi, kuna ambao utaenda kungamua na kuweka. Na kuweka hawa wapya. Kwa falsafa za mpira wa kisasa modern football, kuingiza maingizo mengi wakati mmoja, lazima kuna tactical errors nyingi zitakuwa zimetokea. Aliongea Walter hapa mwanzo kwamba kuna changamoto ya precision kwa na muda mfupi. Menda Morocco umekaa siku 5, mmerejea tena kwa mafungu. Yes. It means hata vile vitu vya mwalimu, zile philosophy zile za mwalimu hazijaingia sana kwa wachezaji. Bado kuna errors nyingi ambazo zitakuwa ziko applied. Una uhakika gani kwamba Yanga next season itaenda kuperform to the maximum kwa kuingiza wachezaji wengi wakati mmoja na bado mwalimu kazi yake hajatimia to the 100%? Kwanza hakuna formula.
lazima tukubaliane namna formula kwamba ukileta wachezaji wapya lazima kuwe na muda mrefu wa kujiandaa. Hao wakina PSG wakianani wanasajili kila siku, wanaingiza wachezaji, wanaingia kwenye kikosi cha kwanza na bado timu zina perform. Lazima utambue kwamba hivi vilabu kuna ukubwa wa klabu, yani hii nchi, sawa? Unaweza hata Yanga ikawa ikanikacheza mimi wewe huyu nani, sawa? Tukicheza na Mtibwa tutashinda, tukicheza na nani tutashinda, tukicheza na timu zote tutashinda kutokana na ukubwa wa ile klabu. Ila inapokuja swala la dabi, inapokuja swala la international games, unaongelea huko. Unaongelea huko. Kwa hiyo kwa ndani mshakubali. Kwa ndani si kama ni Simba na Yanga wameka milima ambayo wa vilabu vingine kuivuka na kuelekea. Kwa hiyo unaongelea international games. Sasa huko nje brother. Huko nje ni strategy. Sawa. Hata hao ambao mnawaona nyinyi mnasema labda wamefika mbali, hawakuanzia jana wala juzi. Sawa. Sisi tunatengeneza klabu yetu, ndio maana tunajaribu kuleta wachezaji ambao ni wazoefu kidogo kwenye mikiki na kulingana na fa. Yaani unajua kwa mpira ukanda wetu wa Afrika, wachezaji ukileta mchezaji ambaye kidogo tayari ameshapata yale mazingira ya uzoefu kwenye Champions League, si ndio? Unahitaji vitu vidogo tu vya kumlisha ili aweze kukusaidia. Sasa itategemea wewe unaenda kukutana na nani, ambaye amejiandaa vipi na ana squad ya aina gani. Mimi naweza nikakwambia Yanga ikamchukue Messi, kamchukue Ronaldo, sio kamchukue nani. Timu yote wachezaji 11 wale wapya. Ukiwaleta wana perform, wanachukua ubingwa. Hakuna cha muunganiko, hakuna cha nini. Kinachotakiwa uwe na mchezaji ambaye anajua pasi natakuwa ipigweje, hizo semi volley zipigweje, mwisho wa siku akikutana na makambo ananyoosha goli, refa akiamua na msimu atakataa mengi, kwao wao wakataa. Lakini ukisema eti lazima upate muda, lazima ujiandae, hakuna tujaye kuwa na muda Tanzania kwenye maandalizi hiyo. Lazima tukubali tukatae sisi kukosa kufanya vizuri. Hakukuwa na wachezaji ambao kidogo wenye quality ambayo hii, lakini tofauti na sasa hivi tuna wachezaji ambao wenye quality ambao hawahitaji. Ndio maana nikasema Yanga hii ni push to start. Maana yake wachezaji waliokuja wote huna haja ya kuandaa muda mrefu, ni kuingiza mfumo wako kitu na box. Na mjime, kutokana na muda, tunaenda na muda wakati, wewe ni mgeni leo, lakini utachambua. Na moja kwa moja, kuna taarifa ambazo tumewaandalia msikilizaji hapa, pamoja na klabu ya Azam, kuweka kambi huko Zambia, na wamepangilia mechi nne za kirafiki. Nianze na wote kwanza, jini utamaliza. Well, good shortly kutokana na muda. Yes, Azam wameenda Zambia na unga kwamba kutokana na ufinyu wa muda wa pre-season wameamua kuondoa ile tamasha la Azam Day kama mistake. Sasa ndio ndio kwa hiyo sio. Kwa hiyo kutokana na tatizo la muda umeona sasa umeona bora muda huo kwa usubiri tamasha bora waende kwenye dele na takriban saa 12 eh. Yes. Onyesha kwamba sina doubt nao. Wameenda Zambia. Nafikiri ni nyumbani kwa mwalimu wao. Kwa hiyo ni swala zuri. Kwa pre-season kitu kingine mechi 4 ni jambo zuri kucheza mechi nyingi za pre-season. Sisi ndio tukaanza swala hilo. Tusubiri tuje baada ya kurudi kwa wataona kitu gani kipi ambacho tofauti na msimu wao ambao msimu uliopita. Pasco. Na ni jambo zuri kwa Azam sababu mechi 4 za pre-season si mchezo. Hata hizi timu kubwa ambazo ni wababe wetu hapa nchini hawajafanya kitu kama hicho. Kutokana na uzoefu wa kocha wao Azam mwenyewe kuwapeleka kule, inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu wanakihitaji kukifanya kwenye msimu huu unaokuja. I say na Jimmy. Kwa kweli msimu huu unavyoonekana utakuwa ni msimu wa taifa, kwa sababu Azam pia wamesajili mashine za kufa mtu wewe. Hapo ndio vizuri hivyo. Sisi tunasema mshindani wetu halali ni Azam. Kwa msimu. Kwa sababu hawa wenzetu wana nini? Sasa wamebakiwa na nini? Wachezaji walikuwa wanawategemea ambao ndo mimi niseme 100% wamwapa ubingwa ni Chama na Mixon. Ambaye Chama tunasema amekwisha ondoka. Mixon lakini kaenda wapi? Lakini hapo Jimmy. Asipizuele Mixon kaenda wapi? Hapo huyu anisaidie. Niambiwe Mixon kaenda wapi? Mixon anaonesha ndo haki hapo. Mixon anahusishwa kujiunga na Ahly, lakini kwa taarifa ambazo tunazo kwa mojawapo na chombo cha habari cha nchini kwao, yeye mwenyewe amethibitisha kwamba baada ya muda mchache watu watajua anaenda kutambulishwa wapelele. Hizo taarifa nyingi za mchezo ndio hapo. Hapo. Amesema vizuri. Sikia hapo. Na tetesi ambazo zilikuwepo ni tetesi ambazo sio rasmi kwamba surprise ambayo wananchi wameandalia wanapenda soka hapa Tanzania ni Luis Jose Mixon. Ndio hapo nilikuwa nataka niongee na Jimmy kwa sababu nasikia kwenye chini kwamba huenda katambulisha siku hiyo ya wananchi. Sasa ndio nataka niulize Jimmy ana ukweli kuhusu swala hilo. Mimi nafikiri before Jimmy ajaongea, mimi kama umeona taarifa ya orodha ya wachezaji ambao wanaingia kambini kwa timu ya Mozambique, sio hivyo? Okay.
jina la Mixon pale mbele imekuwa mabano kwa timu cha Zaini Alali. Ah, imekuwa mabano. Kumba. Ah, sikia mchini kwa kwamba Jimmy Kinoki Tanzania. Sasa Jimmy Kinoki baba Yanga, sio yeye imekuwa Luis Mixon Alali. Okay. So official nafikiri. Mimi official bado kwa sababu lazima Alali ajitangaze. Tangaze. Sawa. Lakini na nyinyi mnafahamu kwamba dirisha limefungwa la CAF, sio? Kwa hiyo nadhani kama Al Ahly wamemsajili, manake automatically wanaenda kumtumia kwenye Champions League. Kwa hiyo watakuwa wameshamuingiza kwenye mfumo, si ndio? Si ndio? Tunaamini hivyo. Ndio. Basi ikishakuwa surprise utakiwa kuizungumza taribu uondo. Lakini niseme Jumamosi sio siku nzuri kwa wana Simba kwa sababu tunakwenda kupiga mapigo mawili takatifu. Sawa eh? Either ni kuumiza maini au kufelisha figo. Hii nimeshaweka wazi. Sasa kama ni nani anakwenda kusajiliwa, mimi sitaki niseme leo, naomba tusubiri Jumamosi. Lakini kati ya Konde Boy au Manara. Kati ya Konde Boy au Manara. Imesha. Sasa tutafanya ni kwamba tusubiri tarehe 29 hiyo wananchi wenyewe watatambulisha ni nani ambaye watakayemtambulisha kutoka kunako klabu ya Simba.